Leo ndio nitazungumzia hapa, nitazungumzia hapa kutoka Kisii na kuzungumzia wa Kenya. Lakini wakati huu saa hii mimi bila ningesema ni kwamba ukiona, ukisikia, ukiona mama, ukiangalia tumbo ya mama, uone ikiendelea kubwa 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 kwa kubwa, na unaona kweli hiyo sio chakula ameweka katika tumbo, unajua iko nini? Siko mtoto. Ukiona tumbo iko kubwa, si unajua iko mtoto hapo ndani? Na ni lazima uambiwe ni mtu atikwa kwamba kuna kuzaliwa mtoto. Ni lazima uambiwe. Si wewe mwenyewe macho yako inakuonyesha. Lakini sasa usiposhuka mama, eh? Umlinde bibi yake. Akiwa hapo, akiwa anahangaika na wewe anahangaika ukiwa hapo. Na wewe unaona dalili ni kitu gani kinakuja? Wewe utakuwa mtu wa namna gani? Sitakuwa mtu kule tu. Kwa hivyo, ene murai ura tera uga dua geri. Ene murai nyita. Kuna haja ya kuongeza kitu ingine hapo? Eh? Kuna haja ya kuongeza ingine? Basi, wale wanataka kusema mtutai, alisema nini, sijua alisema nini. Mimi nimesema tu, ukiangalia mama ambaye ana dalili ya kupata mtoto, mtoto lazima apatikane. Sindio jameni? Mimi nimesema tu, watu kwa kawaida, wanapigana, wanagogana, wanatukanana, nyinyi watu wa Kisii. Saa hii sio ya kubehave normally. Mnasikia? If you behave normally, then the world will treat you normally. Kwa hivyo, nyinyi mkitaka kuona mbele, mkiwa na macho ya kuona mbele, sasa ni lazima mshikane pamoja, ni lazima muwe kitu kimoja, ni lazima mnasema na msemo mmoja, ndio yote iwezekane. Mwaigua? Mimi hapo sitaongeza ingine. Ile mimi ni kuongeza ni vile Waziri Matiang'i amesema, anybody can get this disease. You can get it, I can get it. You save my life, I save your life. Tuko pamoja hapo? Unasikiza? Kwa hivyo mambo hiyo ingine nitazungumza hapo kidogo. Tukizungumzia mambo ya COVID-19, ukweli ni kwamba hata hapa Kisii imeenea, na nyinyi mnajua hivyo. Viongozi hapa Kisii wameumbukizwa na hii ugonjwa, na hii virusi. Tumepoteza watu hapa upande wa Kisii, watu wawili wamekufa kwa sababu ya hii virusi. Kwa hivyo usije tukafikiria ati ni kitu iko mbali sana na sisi.